Watanzania wengi walikuwa wanazungumzia vichwa vya aina hii ambao vimefanya mchomoko. Leo ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunapokea kichwa cha mwanzo chenye hii shape ya mchomoko. Nafikiri katika Afrika Mashariki na Kati hivi ndio vichwa vya mwanzo vya aina hii. Hivi vyote ni vichwa MOU zitakuwa iko 10, seti 10 tumeziagiza, ambao gharama yake itakuwa takriban dola za Kimarekani milioni 190. Milioni 190 kwa ajili ya seti hizi 10. Kila seti moja itakuwa na uwezo wa kuchukua gari 8. Sawa sawa. Unaona hichi hapa ndio seti yenyewe, pale ziko gari 8 ambao zitafungwa pamoja, na wakati mmoja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 589. Kwa vile reli yetu ya kisasa ya SGR itatumia mbali ya vile vingine, lakini itatumia sana mabehewa ya namna hii ama vichwa hivi ya kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, hasa kwenye maeneo mafupi. Wakati tutakuwa tunaenda mpaka Mwanza, mara nyingi utatumia electrical locomotive, yale ya umeme ya kulala. Lakini kwa distance, masafa mafupi kutoka Dar es Salaam, Morogoro, kilomita 300, ukiondoa na meli za pishano, kutoka hapa mpaka Dodoma, tutakuwa tunatumia sana vichwa hivi. Leo tumepokea cha kwanza, seti ya kwanza imekuja, na kila mwezi utaendelea kupokea seti hizi mpaka zitapokamilika, ambazo zote kwa ujumla ni seti 10. Na seti hizi zimetengenezwa Korea Kusini na kampuni ya Hyundai Rotem. Hyundai Rotem ni kampuni kubwa duniani na inajulikana sana kwenye ujenzi wa vichwa vya reli kama hivi vya umeme. Kwa vile mimi nimefurahi kwa sababu Watanzania walikuwa na maneno mengi, wamesema maneno mengi, wametusema sana, lakini ukweli ukifanyaje? Ukidhihiri uongo unajitenga. Serikali yetu inafanya mambo makubwa. Kila siku ilikuwa hamutoamini. Wengine wameandika mambo mengi kwenye mitandao, lakini ukweli leo majibu yako hapa, na nyote mmeona, tumewaita na nyinyi mnaandika historia. Katika historia yenu mtakuwa nyinyi ndio waandishi wa mwanzo ambao umeandika mambo ya vichwa vya EMU katika nchi yetu ya Tanzania. Kutakuwa na cover maalum itawekwa, kwa sababu wengine watakuja kusema mbona vichwa vyenyewe viko tofauti na vile vya Europe. Hapana, vichwa ndio vile vile. Na kwa mfano Baada kuna cover maalum ambayo itafunikwa. Baada ya kufunikwa itakuwa kama na umbo kama hili, kichwa cha nyoka mnasema. Mmenielewa jamani? Haitokuwa kama hivi. Hapa kuna cover ambayo iko ndani hapo, sisi wakati tutakwenda kuifunga vizuri, itawekwa vizuri, ambao mwisho itakuwa kama kichwa cha nyoka ama kichwa cha chatu, I don't know, siki mnahitaji.